Kwani wewe hawa watu unawajua? Hakuna mtu anayejua. Unajua hapa uko wapi? Sijui hapa niko wapi. Kinaitwa kisiwa cha Chamunda. Na kutoka hapa mpaka kufika Dar es Salaam ni umbali mrefu sana. Na huwa inakuja ngalawa moja tu kwa mwaka. Moja. Kwa hiyo hiyo ngalawa ishakuja. Imekuja na imeondoka jana. Kwenda kufuata mahitaji ya hapa kisiwani. Kwa hiyo kurudi mpaka mwakani tena. Kurudi hapa mpaka mwakani. Lakini naahidi kukusaidia. Na nitakuwa bega kwa bega na wewe. Kwa sababu umeokoa maisha yangu. Mpaka tumpate yule mke wangu mzungumzia. Nashukuru sana kwa sababu mpaka dakika hii nahisi mke wangu yuko kwenye matatizo makubwa. Nashukuru sana. Bala. Safi. Umekuwa kamanda sasa. Kweli? Inabidi tuifanye kazi yetu. Na itabidi tuende na muda. Tuhakikishe inakwisha. Tutapita hii njia. Adulele sile pare. Welcome. Sile pare. Na sasa upepo. Naam mchele. Ah, bwana upo? Niko. Bwana tunakuomba kidogo ndugu yangu, tuna shida na wewe. Ah, wema ndugu. Wema bwana. Sasa vipi hali? Za siku nyingi. Bwana tuna shida na wewe bwana. Hapa sisi tunapokuona tunataka kuja Dar es Salaam. Ah, kuna nini? Bwana tuna heri kabisa hamna tatizo. Tuondokeni basi. Bwana huyu ndo ndugu. Sana, ah, yeah.
Na haukuwa na mlinzi mwingine yoyote? Mimi na mke wangu na mlinzi tu. Hatuna hata mfanyakazi wa ndani. Pole sana. Hapa itabidi tuangalie tu jinsi gani tutampata mke wangu. Na nashangaa. Anaishi vizuri tu na majirani zangu. Nimekuaje? Yaani sielewi yani. Na mbali na majirani unaoishi nao, hauna bifu na mtu yeyote mbali na wale jamaa wa polini? Kusema ule ukweli, sina bifu na mtu yeyote. Nadhani tu itakuwa ni hao wachawi. Halo Juma, mimi ni Rashidi, jirani yako hapa, nakupigia simu. Nilifanikiwa kuona tukio lizima na mke wako kutekwa. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia nitakutumia picha za ujambazi pamoja na information chache ambazo zitakusaidia kumpata. Nilifanikiwa kumjua ujambazi kijio chako kikubwa kiko Makongo juu na msaidizi wake ni Rasta. Kwa hiyo jitahidi nenda pale na jifanye unataka kazi ya mauaji ataweza kusaidia kuanzia kwa kumpatia mke wako. Mtu anatumia picha, ameona tukio zima. Kwa hiyo itatuwezeshia siku mtafuta mtu. Tabii tujue jinsi gani tutampata shemeji sasa mkeo. Ya, nafikiri tukishampata huyo itakuwa rahisi. Basi ngoja nirushe hiyo picha tuyo. Mwenendo huu, ili kumpata huu, inabidi tupite kwenye vijiwe vya wahuni na kwenye makempu ya vijana wanaokaa vikundi. Huu tunampata na tunamjua ametokea wapi, ni nani na ametumwa na nani. Unauhakika? Ndiyo, kwa sababu anavyoonekana huyu hayupo katika mfumo wa kichawi. Huyu katumwa. Tutajua mwanzo na mwisho wa tukio zima kwamba ilikuwaje, katumwa na nani na katokea wapi. Anaishi wapi? Tutalipata tu baada ya kufika eneo hilo. Sina
kosa nika tofauti na wale ambao wachawi. Kuna wao wanakaa mbinguni sielewi. Kuna kila kitu mwingine anaagizwa tu. Sasa tukamshutumu kwamba mchawi yeye lakini asiwe yeye. Ameagizwa. Oh, yeah, wait, no.
Sawa nene. Ukazi mnaigonga. Kisa mnakuja wangu wangu labda mnakuja na amwela kunikamatisha hapa. Hamna ya kukamatisha. Eh, tuwasana vipi mina wewe. Chukua mba. Acha hizo mshaji wangu, wewe mimi wakuna hatu anakuja na nipakazi ya kuhuwa. Nikuwa wewe mwanangu tena. Uwe mialibu mimi mshaji wangu mbaka na kuhuwa. Sikiliza, mimi kibuwana mina kuhuwa. Eni serious, mimi kibuwana kuhuwa. Kwa sababu yewezikani wewe. Yewezikani wewe kata kuhuwa kisha mshamba. Nina kuhuwa. Shamba unaulecha mshaji wangu. Ayu mambo ni shamba sasa. Bota mnyeji kuhuwa. Oh, shamba, oh, bwana. Habari wapenzi watazamaji wa SeaWorld TV. Habari tufikie vipunde katika studio zetu za SeaWorld. Kijana mmoja ameonekana amefariki dunia katika kisiwa cha Chamunda pembeni mwa ufuko wa Zugu majira ya saa 12 za jioni. Kijana huyo ametambulika kwa jina la Alibabu, ni mlinzi wa kisiwa hicho cha Chamunda. Mpaka hivi sasa mwili wake ulijulikana wapi ulipo na imefahamika mwili huo umechukuliwa na watu ile kwa jeshi la polisi linaendelea kwa uchunguzi zaidi. Endelea kutazama SeaWorld kwa habari zaidi. Ulijitolea mwanga maisha yako kwa kitu usichokijua. Ina maana umeweka ribani maisha yako. Sitaki kuona ulipoteza. Njia kazini.
information chafu kuhusu Mr. Isaac, mgombea ubunge kupitia Madaka Party. Hizi ni picha zake akiwa mpakani mwa Tanzania na alionekana akiwa na kiongozi wa waasi. Na hizi ni picha zake za mwisho tulizozipata akiwa kisiwa cha Chamunda. Tunakutuma uende mkamate akiwa mzima. Okay? Okay. Natokea siku ile kwanza. Salama. Eh. Hivi ulienda tena au uko kuna mission unafanya? Kuna mission. Unajua watu wa kwenda na rudi na aenda na rudi hapa alikuwa anachambua chambua mzigo wangu hapa. Eh. Niweke sawa kwa sababu kuna magumu maeneo haya. Ah, sasa ndugu yangu, mimi napo nisaidie. Nimeenda kanirudi kule uliponitoaga na siku ile nilikuja mwenzangu. Ah, kule. Eh. Basi hakuna tabu tuondoke. Ah, sasa nashukuru nitakulipa gharama yote unayotaka ndugu. Ah, hakuna tabu tuondoke. Halo komando. Mimi ni Captain Gamba. Kwa sasa uko katika kisiwa cha Chamunda. Na utaruka kutoka 3, 2, 1.